Yala, sasa mama unanipigia nini jamani? Jose, unaniletea kituko cha namna gani hapa nyumbani kwangu? Kituko cha namna gani kinakuja kunipiga nyumbani kwangu? Mama yako sasa hivi ningekuwa nimevunjika kiuno, ungenipeleka hospitali wewe. Unajua mpaka niunge ingechukua muda gani? Unanipigia nini mimi mamangu? Eh? Yule msichana nimemleta ni mpenzi wangu, lakini mama wewe umempokea kwa maneno. Utamwambiaje mtu anakaa kama koma? Mama, kila msichana ninayemleta wewe ni lazima uweze kugombana naye na kumfukuza. Mamangu, unataka niweje? Unataka niweje? Mbona mimi sikuelewi mama? Yule chokora damu umeenda kuokota wapi? Ile takataka inaweza kuingia nyumbani kwako? Msichana mchafu yule hata hajui kuoga. Unaenda kuokota kibaka, unaenda kuleta mwizi nyumbani kwangu. Jose, usije ukataka nikakufukuza hapa nyumbani kwa sababu uwezo huo ninao. Mimi ni mama yako, lakini nitakufundisha namna gani ya kuweza kuishi. Unataka kuniletea ujinga wewe? Unaniletea ujinga mimi? Una akili timamu kichwani kwako? Yaani wewe isije ikajitokeza tena. Sio wewe kila wakati umekuwa ukipiga kelele kwamba natakiwa nioe. Natakiwa nimuoe nani sasa? Mama, sasa chaguo langu unalikataa. Niletee basi chaguo lako wewe ambalo unalitaka wewe. Kwa sababu mama, unataka vitu ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho, hata kwa kuumbika bado havijaumbika. Sijui unataka mimi nifanye nini? Unajua kuna wakati mwingine mamangu najizuia, nasema labda huyu mamangu roho yake kidogo anaweza kaelewa, lakini hauna chochote unachokielewa mama, mpaka unasababishia watoto wako wa kike matatizo. Nasababishia watoto wangu wa kike matatizo nikaweza kuwalea wakafika hapo walipo. Angalia dada zako wanafanya nini? Wako wanafanya kazi, na mpaka watoto ambao baba yako sio watoto wake wanafanya kazi. Wewe una kazi gani? Una kazi ya kuzurura tu kama kibaka mzoefu. Niambie, una kazi gani Jose? Ungekuwa sio mtoto wangu wa kumzaa katika tumbo langu, unafikiri ningeweza kukuacha ukawa unazurura kama paka mwizi? Sije ukaniletea upumbavu mimi. Unaniletea kibaka, anakuja ananipiga nyumbani kwako, yaani ananyanyua mkono wake, na nakwambia nataka polisi wakamshughulikia ule msichana. Vipi tena kitega utumi? Mbona umekuja ukikimbia namna hiyo? Kuna usalama kweli huko ulikotoka? Na vipi yule bwana tajiri umemwacha wapi? Tajiri atoke wapi? Paka mwizi tu yule. Baba, mimi nimeenda nyumbani kwao, nakwambia tena mamake amenitukana. Kanitusi sijapata kuona. Unafikiri nimemkawisha? Baba, kama unavyonijua, sicheleweshi. Ngumi mkononi. Nimempasua yule mwanamke. Nimemwacha pale kakaa chini. Mimi nikaondoka. Salale mtoto. Umekwenda kumvunja tena mama mkwe kiuno. Umeshindwa kuvumilia hata siku moja. Kila wakati nimekuwa nikikwambia Jamila, wewe unaweza kuvumilia katika ndoa. Sasa kama unafika nyumbani kwa watu unakuanza kumbaruza mtu makofi. Ni nini tena hicho kingine kinachotakiwa? Unaenda kupiga mama watu, angeanguka akafa. Mwanangu, nimeshakwambia ngumi unatakiwa uzitulize kwanza mpaka pale tutakapopata pesa. Sasa unafikiri kijana wake ataweza kukurejea tena? Unajua wale wana makampuni hapa mjini. Baba, mimi kwanza njaa inaniuma jamani. Sijapata chochote kitu. Nimefika pale nataka tena niingie ndani. Mjumba nimeshauona, mgeti nishaingia. Niko pale mlangoni nasubiri kuingia ndani. Nashangaa mwanamke kachachama. Hebu nipe pesa mimi nikale chips. Manake baba, nimetumia nguvu za bure tu. Na nakwambia kama ningejua nisingeenda na Jose nyumbani kwao. Mama yake ndo yule. Yule mama yani kama yani sijui nikwambiaje, ana roho mbaya yule mama, atakuwa mchawi. Kama sio mchawi, mganga kienyeji. Hata hiyo familia anayokaa nayo moyo wanao. Babangu hujamuona huyo mama. Asira zimekuponza binti yangu, mali tumezikosa. Yaani tumezikosa hivyo. Mimi nilikuwa nafikiri hapa niweze kuongeza duka la pili. Lakini sasa wewe ushaenda kuharibu mambo. Na mama yako amekuja hapa amewaka, mama yako unamjua tena anavyochungua mdomo. Na hizo pesa za chips mimi sina. Hapa sijauza kitu chochote. Mimi mwenyewe mkafu sijala chochote. Wewe nenda nyumbani. Nimeshamwagizia mama yako apike chakula kitamtamu. Na mama yako atakapokuuliza wewe mwambie tu mambo yanaenda vizuri. Asije akaja kaanza kukupigia kelele. Maana atakurukia na wewe utamrukia, mtaanza kurukiana na mimi sipo wa kuweza kuamulia. Yaani we mzee bwana. Kila siku hujauza chochote. Sasa hapa unafanya nini mzee wangu? Lakini mbona kama mdomo unaonekana una mafuta huo mzee wangu, au unadanganya tu jamani? Jamila, mimi ni baba yako. Mdomo una mafuta, unataka kunitukana mimi sasa napakaga mdomo wa mafuta, ni mtoto wa kike mimi. Nenda nyumbani huko kachochelee marage. Kibwaya, pombe tayari nimeshaiandaa. Unachotakiwa ni kupeleka kwa yule mteja ambaye anataka dumu mzima. Tafadhali. Ninakuomba uweze kulibeba vizuri na usipite katika hayo maongezi yako unayoongeaga, maongezi yasiyoisha na sio kuwa na pesa wala faida. Nataka uweze kupeleka hilo dumu na uweze kurejea hapa nyumbani kuendelea na kazi kama kawaida. Mamangu unataka mimi nikabebe gongo?
Juzi kidogo nivunjike miguu kwa kukimbizana na askari. Leo tena unataka mimi nikabebe gongo nipeleke. Kwani usimpe baba kwa sababu baba cha pombe? Hata kikamatwa wewe mzee tayari. Akienda kukaa gerezani kwani kuna shida gani? Mimi ninakutuma alafu unanipangia ni kitu gani cha kufanya? Wakati huna pesa yoyote ya kula hapa nyumbani. Wewe una msaada gani hapa nyumbani? Mimi niuze hiyo gongo ndo mwezi kula. Leo unaleta mdomo, umekimbizana na polisi kwani ulikufa? Si ulikuwa naambia wewe ukaweza kukimbiza mpaka ukafikisha dumu kwa mteja. Ninachotaka niweze kufikisha hilo dumu kwa mteja, mpelekee mteja pombe. Anasubiria kule, kuna wateja wake wanamsubiria. Sasa wewe endelea kukaa hapa, endelea kunyosha mdomo. Nimpe babako dumu. Unataka akageuze kama mtaji ule ndo akanywe. Halafu tutakuja kupika nini hapa? Haya maisha sijui mpaka lini jamani ya pombe haramu. Sijui mpaka lini jamani. Kwa sasa mbona mkunipeleka shule mimi nikasoma? Sasa hivi naanza kukimbizana na gongo jamani, gongo. Mama hata kama gongo ndo ambayo inatulisha hapa nyumbani. Lakini sasa hiyo gongo hiyo imezidi. Tutakuja kukamatwa huko jamani, tupigwe viboko, mimi nikafungwe nikiwa msichana mdogo mdogo. Bora mama ukabebe wewe, ukifungwa basi wewe ushazeeka, habari yako imeisha mama. Kiboya sijui unatafutaga nini kwangu mimi? Unataka kufia katika mikono yangu? Hivi unafikiri kwamba mimi naogopa kuweza kukunika makofi mpaka uweze ukapasuka kichwa wewe? Nimekwambia peleka hiyo pombe. Na kwa taarifa yako, usilete pesa hapa uone. Tena urudi hapa kwa wakati. Unaniambia mimi nipeleke pombe nikakamatwe? Yaani mimi nikikaa gerezani wewe uone shida yoyote? Unione kama mtu mzima? Si bora wewe mtoto mdogo utakaa gerezani kule na watakuonea huruma, utatoka wakati ukiwa na nguvu. Mimi nikienda kule si nitakufa. Alafu nani atapika pombe? Unataka wateja wanisahau? Hebu nenda peleka ng'ombe wewe. Mbona napiga simu ya Oscar nakata sasa? Na meseji zangu ajibu. Hata kama anafanya kazi jamani, si ananiambia amefanya kazi. Mbona kama ya mapenzi jamani, kama ananiendesha taweza kweli? Hata kama anajikaza, lakini mimi ni binadamu. Kama Oscar anataka tuweze kupumzika haya masuala mahusiano, aniambie mimi kuliko kuniumiza moyo kiasi hiki. Mbona kama anajitolea sana? Lakini mwenzangu ni kama vile ajali hisia zangu. Yeye ananipenda tu kinapofika kipindi cha mshahara ambapo na muongezea hata pesa kidogo. Lakini kishaisha hapo, ni kama uzuri wangu hauoni tena. Ni kama nimekuwa kitu ambacho hakihitaji tena. Cheupe dawa, mwenye upe kama karatasi. Una damu wewe. Eti cheupe. Mbona umekuwa mweupe sana kama jivu? Kazi yako umbea tu. Kupewa kazi zako sisi tufanye. Naona kuwa na kazi gani ya kuchunguza kampuni? Eti wewe, weshi hata si ndio? Ungekuwa na kazi ama ungekuwa uombea unakulipa sana, ungekuwa umeajiriwa katika kipindi unafanya hata ikaika za mtaa. Kama sio ikaika za mtaa basi ungekuwa unafanya kipindi cha umbea. Au anakupaga pesa. Maana katika watu wenye mshahara mdogo wewe ndio una mshahara mdogo kiduchu. Mwangalie nguo unazovaa 250 na bado unakuja kusumbua watu. Tuko na tena na watu wazima jamani. Dadangu, kwani mimi nimekosea nini? Mmekosea? Mimi? Erika nikukukosea wewe? Hapana. Mimi sijasema kitu chochote. Kwani bosi anasema kwamba mimi nasema chochote? Bwana mimi nafanya kazi, najituma. Vipi tena jamani? Samahani mtu mzima. Mimi siwezi kugombana na wewe nitopo kama nakosea adabu. Sawa mtoto mdogo, kwa sababu umekuja hapa unapigwa bambino. Ungekuwa mtoto mdogo ungekuja kufanya kazi. Ungekuwa mtoto mdogo wewe ungekuwa unayafanya. Unafikiri wewe hatujui? Unatembea paka na walinzi. Mbona ya kwako tujasema tumekaa kimya? Wewe si unajidai mpea wewe? Nakwambia ingia katika 18 zangu. Nitakubaraza wewe. Nitakupiga wewe. Mpaka utakuwa mwekundu. Na hakuna mtu ambaye atakaye kuja kukuokoa. Usifikiri kwamba huyo unayemwita bosi mimi ananitishia. Hakuna ananitishia maisha hapa. Yaani ukikutana na kitaa aliyechanganyikiwa, mimi hapa. Mlinzi tena jamani? Mimi ni mkarimu jamani, waka napelekea chakula tu mlinzi. Kwa sababu kuna mtu ambaye namkumbuka dhamini tabia na mlinzi tena jamani. Hei jamani. Tumzima utakuwa bwana, labda kama unachanganyikiwa. Lakini kwenye swala la mdebi sina. Simo, mbona mnaokoka? Yaani mimi hii ofisi jamani, watu wanapenda kuniwekea matatizo wakati mtoto watu nimeopoka. Nampenda Yesu jamani, ni Biblia ati nimekosa hapa mkono, lakini natembea naye watu kiendala kunipucha mwana natembea na pimi mampombea nitaweza wapi? Na kichwa chako kama salamu jogoo. Walokole nyinyi ndio wanafiki. Mnabeba Biblia mnaenda kanisani mnasali. Unampenda Mungu ambaye hujawahi kumuona, lakini
Mtu ambaye unaishi naye huwezi kumpenda wewe, ndo unamkorogea sumu, unamkangia sumu na kutaka kibarua chake kiende vibaya. Sasa kwa taarifa yako, nakufuatilia nyendo zako na najua kila kitu. Nitakuja kukukanyaga nipurusa hivyo vidole vitoke kucha zote, na hakuna mtu ambaye atakayeniambia chochote. Cheupe dawa chunga. Unaona hiki chuma cha Jerumani chuma hiki ukichezea wewe, nakwambia tena, hayo mashavu yako yaliokaa kama pochi ambayo imechakaa zamani za kale, nitayachakaza. Unasema nini Maria? Yaani leo mjapika? Mama amesema kusipikwe, alafu tunakula nini? Kwa nini mama anasema kusipikwe huku nyumbani? Au ni wewe tu umeanza uvivu wako? Alafu sikiliza nikwambie, achana na jambo la chakula, lakini jioni nataka uingie chumbani kwangu kama kawaida. Umesikia? Na zawadi yako. Na bi mkubwa sikutishie na kitu chochote. Mimi nina zawadi yako, bonge la zawadi. Unajua bi mkubwa hawezi kukupa vitu ambavyo mimi nitakupa. Bi mkubwa atakusimanga tu hapa na akupi vitu vya maana. Kaka Jose, unajua mama yako akikukuta hapa sasa itakuwa ni shida. Yaani mama yako hataki kabisa kuniona hata nikiwa nimesimama. Nenda kaka Jose, nenda jamani. Usije ukanisababishia mimi kashanipiga makofi hapa, nimewashwa mashavu hapa. Nimetoka kuyapooza na maji ya baridi. Sasa asije akanikuta tena hapa naongea na wewe ikaja ikawa ni matatizo makubwa. Unamjua mama yako mwenyewe namna alivyokuwa mkali. Na mimi jamani, chumbani kwako sitokuja tena. Na wewe unanitumia sana bwana. Atoke wapi? Hapo alipo anaugulia maumivu chumbani kwake. Acha uoga wewe. Hawezi kutokea hapa sasa hivi. Najua bi mkubwa mdomo mwingi, lakini nguvu hana. Na leo nimemletea kiboko yake. Hujasikia kilichotokea? Yaani hapo nje vumbi tu lilikuwa latimka. Sikiliza nikwambie Maria, mamangu asikutishie na chochote. Jifanye ngangari na wewe. Yaani unakaa tu unakubali mtu anakuchakaza mashavu. Lakini hata mimi mwenyewe kanipiga vibao viwili hapo. Eti hasira. Nakwambia nimemletea chizi. Kamlabu wa vibao kamsukumia huko. Mama chini kaangukia matako. Saizi ukute huko anayakanda. Unacheka nini? Mimi nakwambia kaa karibu na mimi nitakwambia kila kitu kinachoendelea hapa nyumbani. Sikiza nikwambie wewe. Usiku kama kawaida, mida saa 5 usiku, saa 6 usiku, kila mtu ashalala. Njoo chumbani kwangu, nitakufungulia mlango wewe. Takupa vitu vizuri wewe. Hivyo vitu ambavyo vya gharama ambavyo hamna mtu yeyote amepewa. Alafu wewe, mimi nakupa vipesa wewe. Angalia mtoto umeanza kung'aa sasa. Mtoto ule ukijijini umeanza kukutoka, umeanza kunukia vizuri. Mafuta unayo kwanza au nikununulie losheni? Kajose bwana. Kajose, nenda mamako asikukute bwana. Unataka aje anilete shida? Tutakutana huo usiku. Nenda bwana. Sasa mbona nilikuwa nakuuliza kama umekula umeshiba, mbona hata ujibu? Ndio maana kukuweka karibu na bosi. Unafikiri nakuweka karibu na mimi ili ufanye nini? Oscar, nimeshakuahidi kwamba nitakusaidia. Na nitakutoa kwa yule mwanamke ambaye ni chizi, asiyejua hata chimbuko lake ni wapi. Unachotakiwa ni wewe kuungana na mimi tu na kunisikiliza kile nitakachokisema kama bosi wako. Kazi si unaitaka? Na unataka kuongezewa mshahara. Na shida yako ni kwamba uweze kuimprove katika performance yako. Nilikuwa naona aibu kuweza kusema. Bosi, kiukweli nilishiba. Lakini pia nilikuwa naogopa. Unajua unapokaa na bosi bwana, kuna vitu vya kuweza kuangalia. Kwa kweli mimi siko comfortable ninapokuwa karibu na wewe. Lakini ninajifunza na sijui unawezaje kunisaidia nikaweza kuimprove katika performance. Kwa sababu swala hilo limekuwa likiniumiza sana kichwa. Na kwa kweli bosi, hata usingizi wenyewe nyumbani nimekuwa sipati nikifikiria hii performance yangu. Unaona aibu ya nini, Oscar? Mimi Helen Nang'ata, msichana mzuri mwenye pesa, mwenye maisha kama mimi, kweli naweza nikafanya nini juu yako? Oscar, nimesha kuambia kaa na mimi karibu. Helena, nitakusaidia kwa sababu nina nguvu, nina uwezo na kila kitu cha kuweza kukusaidia. Na mimi ndo nilikuwa wa kwanza kuweza kukufukuza kazi, lakini nimechagua kuweza kukusaidia. You better respect it. Na ukafanya yale mimi ninayotaka. Sawa? Nakubali kabisa bosi. Ni kweli wewe ni mrembo, lakini mimi kikarabosi sipaswi kumwambia bosi wangu kwamba ni mrembo. Wewe unastahili kuwa, yani sielewi hata niseme nini. Naishiwa maneno. Bosi,
nashukuru sana kwa msaada wako. Ni kweli kama unavyosema kwamba ungeweza kunifukuza kazi, lakini umechagua kuweza kuniacha. Nategemea kibarua hiki na ninakuahidi nitashikamana na wewe ili niweze kutoka katika hii dhoruba niliyopo. Hayo ndio maneno. Na by the way, sitaki kukuona ukiwa unampigia Ramilitha, ukiwa karibu na Ramilitha, wala mahusiano yako na Ramilitha. Tena ikiwezekana kabisa inabidi uweze kuyaacha kama unataka mimi niweze kukusaidia. Nadhani umenielewa. TikTok. Leo jioni itabidi uniandikie meseji kama umesitisha hayo mahusiano. Baba, nisamehe sana kama nitakuwa nachukua nafasi ya muda wako, lakini nilikuwa nahitaji kuweza kuongea na wewe. Baba, naona nimekuwa mtu mzima sasa, na kama kunilea, mmenilea sana kwa muda mrefu. Nashukuru Baba, wewe pamoja na mama na familia nzima, kwa kunipokea tokea nikiwa mdogo mpaka hapa nilipofika. Lakini Baba, nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba niweze kwenda kujitegemea, nipange hata chumba kimoja niweze kukaa, kwa sababu tayari nina kazi. Naweza kukaa katika hicho chumba kimoja na kisha nikaanza maisha yangu. Ramilitha, hakuna mtu ambaye amekufukuza pale nyumbani, na mimi ndiye niliyekupatia hii kazi. Sasa kwani unataka kuondoka pale nyumbani ukapate kulipa kodi katika mshahara ambao unaweza kufanya investment katika sehemu nyingine ukiwa pale nyumbani? Kuna mtu ambaye amekufukuza pale nyumbani? Au kuna changamoto yote ambayo unapitia pale nyumbani mpaka unaamua kuweza kuondoka? Ramilitha, najua kiasi gani ambavyo mimi nakupenda, na nakupenda kwa sababu you work very hard katika hii kampuni. Baba, sio kwamba nitaacha kuweza kufanya kazi hapa. Nitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Lakini Baba, kiukweli mimi nimekuwa mtu mzima, wala hakuna mtu ambaye ananimguzi pale nyumbani. Na natamani kuweza kuendelea kukaa pale nyumbani, lakini naona nikiendelea kukaa nitaendelea kuwa mzembe Baba. Nahitaji kuweza kujitegemea mwenyewe. Niweze kuacha hata uhuru wa pale nyumbani, watu waweze kufurahia maisha yao. Baba, sio kwa ubaya kwa mimi kuweza kujitegemea. Naomba uweze kuniruhusu hilo Baba. Binti yangu, najua kuna kitu ambacho unachonificha. Mimi ni mtu mzima, naelewa. Lakini unajua mimi kama mzazi siwezi kuongea wala kuchagua upande. Kama hiyo ndo njia ambayo itakufanya wewe uwe na amani, ni hii kuombe usafute chumba kimoja. Tafuta sehemu ambapo ina security nzuri. Tafuta vyumba viwili, sebule, jiko, choo na bafu. Uje uniambie ni shilingi ngapi, nitakulipia kodi ya mwaka mzima kwa kuanzia. Thank you Dad. Asante Baba. Asante, ubarikiwe sana Baba. Sijui nitakulipa nini, lakini Baba ubarikiwe.